الحمد لله الذي بينا لنا الحلال والحرام، في كتابه العزيز على اللسان النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تعالى: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك وإلي المصير. صدق الله العظيم. وقال مصطفى صلى الله عليه وآله وسلم وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله تعالى؟ قال مصطفى صلى الله عليه وسلم: الصلاة في وقتها. وقال عبد الله بن مسعود: ثم أي؟ وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: البر للوالدين. وقال عبد الله بن مسعود: ثم أي؟ وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: الجهاد في سبيل الله. متفق عليه. فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته. Enyi waja wa Allah, kwanza kabisa napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni ndugu zangu watukufu wa Islam, hususan katika swala zima la kumcha Allahu tabaraka wa taala. Vipi tutafikia lengo la kumcha Allah tabaraka wa taala? Lazima tukatazike na yote aliyotukataza Allah, na tuamrishike na maamrisho yote aliyotuamrisha Allah tabaraka wa taala kupitia katika mafundisho matakatifu kabisa ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tukiwa katika mwezi mtukufu kabisa, mwezi wa Dhulqaada, tukiwa katika mwezi ambao wenye historia nyingi katika Uislamu, na tukiwa mwisho mwisho mwa mwaka wa Kiislamu, yani tukiwa katika mwezi 11 wa Kiislamu, wenzetu hivi sasa wanaelekea katika viwanja vya Hija,
kwenda kuzungumza na Allah tabaraka wa taala, kwenda kulia hili na lile walilokuwa wakimwasi Allah subhanahu wa taala. Lakini sisi tunatakiwa tujipinde sana, ambao hatukubahatika kuelekea katika viwanja vya hija, tujipinde sana katika toa ya Allah tabaraka wa taala. Tujute katika yale tuliyoyafanya ambayo Allah hakuyaridhia na kuyapenda. Huu sio mwezi wa kujisahau na kuanza kufanya mambo yasiyokuwa na faida. Huu ndio mwezi wa kufanya istighfari kwa Allah tabaraka wa taala. Na uangalie, je, utakapobarizika mwaka huu, lipi umelifanya lenye faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo litakuwa wewe ni asbabu ya kuingia katika janna, ambalo wewe litakalokusaidia siku ambayo utaondoka katika ulimwengu huu. Lakini masikitiko makubwa na maafa makubwa kabisa, yani mwaka unakatika, mtu hajakaa kujitathmini ni nini amekitanguliza kwa Allah, zaidi ya kuangalia amefanya nini na nini katika dunia hii, ameongeza nyumba mangapi, amenunua gari ngapi. Anasahau kwamba kile kitakachomsaidia yeye kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala.